Changamoto ya ufugaji ni mkubwa sana, hasa kwa ukanda wa Mwanza. Sababu kwa Mwanza unajua hatuna hata viwanda vinavyozalisha chakula. Kwa hiyo tunapata chakula kutoka nje ya Mwanza. Yaani viwanda ni vidogo. Lakini pia hata wauzaji wa chakula cha kuku kwa Mwanza ni changamoto kabisa. Na ndio maana unakuta wafugaji wengi wanapata chakula ambacho sio bora. Ukuta mtu anaamua kumpa kuku wake anawapa tu ni pumba tu, hawapi vyakula vingine. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi, lakini pia maduka yale yanayouza, wale wanaouza madawa ya chakula wengi hawakusomea. Kwa hiyo nayo ni changamoto. Kwa unakuta mtu anayekupa dawa ya mifugo hajasomea mifugo, wala sio mfugaji, lakini wanakulazimisha tumia hii. Lakini changamoto tulionao kubwa sana, wale wanaouza madawa ya mifugo wengi hawakusomea. Changamoto nyingine ni magonjwa. Lakini magonjwa hayo yalikuwa yanatatuliwa kwa njia. Sasa magonjwa ambayo huwa yanatusumbua huwa ni mafua na ndui. Tunasimamia zoezi hili la chanjo za kuku pamoja na wanyama wengine, na kila mkoa katika hii mikoa 6 iliweza kupokea dozi ya chanjo za kuku ya 3 ambayo chanjo hii inakinga kuku kwa ugonjwa wa kideri, ugonjwa wa mafua ya ndege pamoja na ugonjwa wa ndui. Sasa kwa sababu kanda ni kubwa, ina halmashauri 42 katika hiyo mikoa 6, chanjo hizi baada ya kugawiwa kwenye kila mkoa, na kila mkoa uliweza kutoa chanjo hizi kwa kila halmashauri yake ili kuweza kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika kwa ukamilifu kabisa na kila mtu aliye na kuku ameweza kupata huduma hii ya kuchanjiwa kuku wake. Na bahati nzuri hii chanjo ya kuku ambayo inakinga kuku kwa magonjwa matatu, sio kwamba ni chanjo ambayo ilikuwa inagharamikiwa na mfugaji. Hii chanjo ilikuwa inatolewa bure. Wizara inatambua matatizo ya tabia nchi, na tabia nchi haishi tu kwenye kuku na mifugo mingine tunajua, lakini kwenye upande wa kuku kwa mfano tumechukua hatua ya kuweka misamaha ya kodi kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha ili kupata vile vifaa ambavyo vinaweza vikatengeneza mazingira yanayopunguza madhara kwa kuku wapo bandani. Kwa hiyo tunaamini kwamba ile miundombinu inayoingizwa kwa msamaha wa kodi itasaidia sana wazalishaji kuepukana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini hatukuishi hapo tu, pia tunachukua jukumu la wizara kwa kushirikiana na wadau kama hao naona leo tunao hapa kina Rifa, wanafundisha namna bora ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi tunapokuwa tunafanya shughuli zetu za ufugaji. Mafunzo haya ni muhimu sana. Kama nilivyosema, tumezoea mafunzo ambayo ni kampuni inakuja inataka itangaze bidhaa zake. Sasa tumekuja kivingine, tunataka tu elimu kwanza. Sasa hapa katika haya mafunzo kuna mbinu mbalimbali ambazo zinatolewa. Kwa mfano katika upunguzaji wa gharama uzalishaji, gharama chakula. Watu wengi walikuwa wanatupa tu, hata akivuna mgomba, akivuna ile ndizi, ile mgomba analikata tu najikaukia pale. Kumbe hili ni bonge la lishe kwa kuku. Ukilitengeneza ukalikatakata ukaanika, kuku wanapata vyakula vya kutosha. Lakini pia maganda ya mihogo. Kwa hiyo hizi ni namna gani unaweza kupunguza gharama za uzalishaji? Kutumia mimea ambayo inatuzunguka kama kwa ajili ya tiba mbadala. Na kuwalisha, kuwawekea kama chakula. Hii itapunguza gharama, lakini pia itapunguza changamoto za magonjwa.